tusaidia pale. Kuna watu wengi ambao watusaidia pale kutoka mtandao wa TikTok, kutoka mtandao wa Facebook, walikuwa na sisi kwenye hii safari. Na nikasema hawa ndio marafiki. Marafiki ni watu wazuri sana. Alafu kuna watoto wenye nilifanyia story, walikuwa wanachezea kwa barabara. Nimesema nitawapatia one ball. Alafu kocha Isaac nimemwambia angalia wa vijana because tunataka generation ya mke. Next time tunakuja hapa pia tunapata under 15 wako fiti. So watapata one ball pia. Sindio? Wacha nisonge kwenye kufanya sasa awarding. Kwa hiyo tunataka kila mtu aende na sabuni, sindio? So tunaanzia na number 4, team captain number 4. Tulisema tunapea 2000 na tunatoa one ball. Captain number team number 4. Number 1. Captain. Aye. Kuna simu, kuna pesa mbaki. So addition mnakuja na simu mnakuwa ready alafu utubiwe, sindio? Petio one ball. Yeah, so wacha niite mwalimu wangu wa Kiingereza awapatie hii award because pia amekuwa behind in ni success, ndio? Alinifunza hapa Mosora. Okay, tusonge hapi video. Tusonge hivi. Kasa. Number, oh hii ngine tumesimua token wanaongezewa. Number 3. For Mosaria. Okay. So, by the way, wewe fungua kwanza hesabu, unaweza pata tumekupatia 1000 and 2000 yafa. Iko sawa? Okay. So tulisema number 3 tunawapatia 5000 na one ball. Okay, hesabu. Wacha confirm kwanza, sipate iko 4000. Orogere, wamecheza na lazima tukubali matokeo ndio tuone mambo itakwendaje. So this is my friend Ondanya, amekuwa rafiki yangu sana. Ongea kidogo bwana alafu. Mimi kwa majina naitwa Ondanya. Kangwana ni rafiki yangu. Angalia huko. First huko. Mimi kwa majina naitwa Ondanya Cyrus. Kwetu ni Suneka. Nimekuwa nikisupporti Kangwana. Akiniita naitika. Na mimi nikimuita anakuja. So niliona wacha nikuje tushirikiane pamoja. Nimeshukuru sana. Okay, sir. Yeah, so watawapatia 7000 na one. Unatoka huko alafu unaona vizuri. Akuweke. Mimi lazima nikuwe na furaha kwa sababu pia mimi ni mshindi. Since nimalize high school, nimeenda competitions, nikaenda mashindano ya watangazaji kati za Radio Maisha. Hii ni ya kwanza yangu eh. Yaani amnipikie makofi mimi. So hii ni tuzo ya mtangazaji bora, nilikuwa nimepatiwa moja na pia nasema asante sana, si ndio? Haya, hii nyingine hii nilishinda ni Jamhuri Kenya Awards 2022 YouTube Channel of the Year Kangwana Media. Nilishinda tu juzi nikienda Nairobi last week actually. Kwa hiyo tunaendelea kupiga hatua. Wakati tuna award wengine, pia Mungu ako nyuma yetu anatoa award, si ndio? Haya. Kwamena bwana. Picha. Tena mwandisha. Haya. Nipatie nime bahasha. Captain. 10,000. Confirm kwanza inaweza kuwa 9, alafu token atapita hapa M-Pesa iko ready. Sawa. Haya, so I now declare Mosora Football Club the winners of Kangwana Media Cup 20. They are the winners of Kangwana Media Cup 2022. Okay. Okay. Okay.
Abang ini nanti kiri dia tombara abon, jika mau nak gitu lagi. Kiri dia, tinggal dia abang. Mana murut, rute kia, ikut. Kesa. Okay, sa. So, msiende kidogo atujamaliza. So the winning thing maybe mtapiga picha na trophy.